sina mengi zaidi ya kwenda kufanya kile ambacho mtumishi wa Mungu amenipa nafasi, na tunakwenda kuomba kwa ajili ya vijana wetu ambao wamegraduate. Brian, mdogo wetu tunamjua, mtoto wa mwaka juna amegraduate, nafikiri ni like 2 weeks ago, na jana Ian pamoja na wengine wengi, wengine ni ndugu zetu, watoto wetu, wengine ni jamaa na marafiki ambao wamegraduate, kama jinsi ambavyo Mungu alisema kwamba msimwache elimu aende zake, tuitafute elimu kwa bidii, kwa sababu watu wengi wanaangamia sana kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hawa watoto ambao wamepata maarifa leo tunaenda kuwakabidhi kwa Mungu, wajue waweze kuyatumia haya maarifa ambayo wameyapata katika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wao kitu ambacho cha muhimu sana kwanza kumtafuta Mungu na kumjua Mungu, hicho ni chanzo cha maarifa. Na wengi tunawajua Ian, tangu mdogo tunamwona anakimbia kimbia hapa, anamtumikia Mungu sana, asitoke katika hiyo njia. Wazazi wamejaribu kumwelekeza katika njia ya kumtafuta Mungu, na tunaona njia yake jinsi ambavyo inaenda. Kwa hiyo aendelee kwa mwendo huu wanaoenda na Brian. Wote ni watoto ambao tumewakuza hapa hapa kanisani, wana wazazi wao, lakini ni wadogo zetu, watoto wetu, wanapita sisi wajomba kaka. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenda kuwaombea. Kuna watumishi wa Mungu wengine wamesafiri, tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kuwalinda katika safari zao, popote ambapo pamepungukiwa kwa ajili ya kusafiri. Huu ni upendo ambao Bwana Yesu alituambia tunapendana sana, kiasi kwamba huoni tatizo kwenda kumsalimia ndugu yako. Tuliambiwa kwamba tupendane, tumpende kwanza Mungu kwa nguvu zetu zote na vitu vyetu vyote, alafu tumpende jirani yetu. Jirani yetu ni mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine tunakuwa karibu naye katika mahusiano fulani. Basi tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru kwa hiyo, kwa hayo yote, na tunafunga baada yetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako tukikushukuru Mfalme wa amani kwa yote ambayo yametokea katika maisha yetu hivi karibuni. Umetulinda na mengi, umetuhifadhi ee Bwana. Kuna vitu vingi vimetokea na wenzetu wengi hawako mahali hapa, lakini Mfalme, tunarudi kwako kuja kukurudishia wewe shukrani. Watoto wetu hao ambao tumewataja majina, na wengine ambao ni wa jamii yetu hatujawataja, tunaenda wote kuwaweka mikononi mwako, kwa sababu Baba unawajua. Tunaomba elimu hii ee Mfalme wa amani ikafanye yale ambayo yalikuwa ni mapenzi yako, elimu ambayo unataka kuwapa wao, mwangaza ambao unataka kufungua kwa ajili yao. Mungu Baba, huu ndio uende kutawale maisha yao, Mfalme wa amani, kwa kutafute wewe kwanza, na haya mengine yote Baba tuna uhakika kabisa utayaongezea, kwa sababu huu ni mpango wako na haya ni maneno yako. Wakilishika neno lako, njia zao Mungu wa rehema zitakuwa ni rahisi, Mfalme wa amani, kwa jinsi na kupendeza wewe. Naenda kuweka watumishi wako ambao wamesafiri mkononi mwako, ee Mungu Baba wa mbinguni, na kuomba baraka zako zilizo nyingi, Mfalme wa amani, ziendelee kuwashukia Bwana. Upendo ulioweka ndani yao, ee Mungu Baba wa mbinguni, waende wakaone matunda yake, Mfalme wa amani. Wamejitolea na wewe Mungu wa rehema, utanyanyua watu kwa ajili ya kujitolea kwa ajili yao, ee Mfalme na Mungu wetu Baba yetu. Tunakushukuru kwa ibada ambayo tumefanya siku hii ya leo, Mungu wa rehema, ni katika jinsi ya kutafuta mahusiano na wewe Mungu Baba wa mbinguni. Mtumishi wako amesema kwamba tukujue wewe kwanza, tuwe na mahusiano na wewe Mfalme wa amani, na zile rehema na baraka zako Mungu Baba utaenda kukufunulia. Bwana, tunakuomba neno hili ambalo ni haki na vile vile ni hai, liende likafanye yale mapenzi yako yote ambayo umeyatamka kwa neno hili ndani yetu, Mungu wa rehema, likaendeshe maisha yetu. Bwana, ubariki kila mmoja anayekutafuta, Mungu Baba wa mbinguni. Ulisema yote anayekutafuta hautamtupa nje kama, Baba wa mbinguni, ulishatuambia kwa uhakika mtoto wako anayekutafuta hata adhirika. Na si kwamba tutasikia maneno yako, ulisema kwamba utayajibu, utamnyanyua, utamuinua. Ukasema anayekutumikia utamheshimu. Waheshimishe watoto wako wanakutumikia, Baba. Waheshimishe watoto wako, wasidharauliki. Watu wanakutafuta wewe Mungu Baba wa mbinguni, wasiwe chini. Ulishatuambia kwamba tutakuwa kichwa na wala sio mkia, Mfalme wa amani. Na kuomba kwa ajili ya hawa watu wanakutumikia, hawa watu wanakutafuta, Mungu alisema neno lako ambalo ni haki, liende likafanye kazi katika maisha yao, yakaonekane wanakuwakilisha wewe. Wanapopita mahali, Mungu alisema, watu waseme hawa ni watoto wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umeenda kutenda na umeenda kuyafanya haya.
kama neno lako lilivyosema. Ni kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tunapokea Bwana. Amen. Amen. Baba ulisema ya kwamba tunapotoa na Mungu wa rehema tunakuwa kama tumekopesha, na vile vile mfano wa amani unaenda kukurudishia. Sana sana si kurudisha kile kilichotoa, bali unasema kwamba utajaziliza, utashindilia, utatikisa mpaka kumwagika. Watoto wako wamejitolea mfano wa amani kwa njia mbalimbali. Kuna wengine kwa muda, kuna wengine kwa neno unaloweka ndani yao wakalitoa kwa ajili ya wengine kulisikia, kuna wengine wamejitoa kwa ajili ya finance. Mungu wa rehema, wewe ndio unajua kile ambacho wamekifanya. Tunakabidhi sadaka hii ya leo mkononi mwako Bwana, iende kafanye kazi yako Mungu wa rehema. Na vile vile mfano hao ambao umewakopesha, wewe ndio unajua ni jinsi gani utawarudishia. Tunasema asante mfano, kwa sababu kwanza umetupa nafasi ya kutoa, umeweka katika mioyo yetu kwamba ni lazima tuitolee kazi yako kwa namna yoyote. Tunakushukuru Mungu, naomba upokee matoleo haya, uyabariki Bwana, yakafanye kazi yako. Ndio hicho tunachokuomba Mungu, ni katika jina la Yesu. Amen. Siku Mungu naomba kama utaweza kusimama na kuwa pamoja na sisi.
Basi watu wa Mungu mbarikiwe sana na mwenende kwa amani.